subscribe to our YouTube channel where you can get all the crazy episodes and behind the scenes. The link will be down here. Hey guys, and welcome to yet another episode of Kasuku Talent Show. I know you've missed us, but it's fine. We'll keep it on the down low. Today, we feature Moi Girls Isinya. Na hii episode, ata watu wa kahawa, mtati. The school was founded in 1980 by the African Inland Church, offers 844 system, and is situated in Kajiado County. Sasa Samblina, kuna kandlama hapa nataka unchitazamie. Hey, kandlama kangani yo. Haa, kenye muingao zamevanya. Ebu endo wangalie. Oh, kambunda. Niambia mbunda. Awana uku nagula hii mokate. Kiwe ni mjoyo. Nisikise na unisikise kwa makini. Niambia. Kwa makini? Kwa makini. Nataka ukupatia na election nandi Isinya. Oh, Isinya ile. Tengua masikio yako ama niatenge. Nimetengua. Kanya hili. Niambia. Enda, pika kona. Nata niende. Ludi, back. Umebote, umebote, umebote. Aya, sunguka, sunguka, sunguka. Wabi. Nilipewa mbulaga ama nilipewa kambula. Akianga, unanipote. Kuya, kuya, kuya ni kuzawandi. At least unajua balabala. Ya, nakula. Kwa mbulua, nipea mkate. Sabali njema mbulua, kwembe. Nipea mkate. Nani anakwambiuka? Hatu kwa tumeomba kwa ya tuombe. Hatu kutawaomba. Shilaksi, let's play. We are playing. We are playing. We are playing. Yes, we are playing. Si tulibunza kufanya hivi. Mbele yako na spiti kama ya lejiloba. Haki mloa hakuna hiyo. Umeniona na nini na tunakwenda bado tunaenda kuomba. Tunaomba. Omba. Baba. Haki unamaliza mgate. Hii mloa wewe ni mbaya haki. Haki amekula yote. Mloa unakumbuka? Niambie. Nakumbuka ile time tulikuanga Nyasali. Nyasali, Nyasali zule. Kwani wewe ulizomanga ukapika wapi? Nilisomea. Nilisomea kwa Dilisa ukumbuki? Kwandilisa? Kwandilisa na wewe kwa mti. Ulikuwa badhale. Ulikuwa badhale. Kwa nini? Mimi? I was Luvu. Luvu? Awi. Aki mini likuwa badhale kwenye. Alaku nakumbuka yu basta. Basta, basta vlicha. Kabuna na nyongwa. Kwa wacha buba na wewe. Medora, medora, sami sana mbulo. Wewe ni mbulo na nisi ndio. Alaku. Sasa nilikuanga kwa Luvu. Kwa Luvu hapa juu. Mwalimu akifunza English mimi nakuwa kwa Luvu. Akifunza English unasikia kikamba. Natoka na vita. Unalundi. Kulikuwa na mabati alafu na ngasi ya kupanda unapanda unapanda. Oh, yani landa hiyo. Eh, landa, landa, landa. Oh, landa, eh. Ndio. Landa, eh. Juu ya mabati nilisikia kizungu moja. Ilikuwa sentence misitale palangla. Alafu kinja landa kitu hebu lundia hadi ulisikia nini? Pasta akakuja. Pasta. Kisungu yenye ilikuwa hapa. Si uache. Ilinibanya nikakuwa na kona. Mimi ndio nilishikanisha ndio nilikuwa kwa dilisha. Wewe ulikuwa huku juu unasikia vitu zako. Niambie basi. Sasa hii basta iliingia inaona tumbo kama hii yangu. Ilikuwa na tumbo. Ile mkate nyume imbe ukakula tu. Si wewe ndio unakula mkate wote unasema nini hapa? Niambie sitolo. Sasa hiyo basta ilikuja. Ilikuwa imeshika Biblia. Sasa hiyo basta ikasema good morning. Unajua kutranslate. Ati ujui. Gusia Monica. My name is Vita. Nini na Vita. I come from Singapore. Johannesburg, sindio? Ilikuwa Johannesburg. Ni umetola mbuko ni wa Johanna. Alami, when I was coming, nikikuya hivi. Nikikuya. Elani nakama, nakama, nakama. Johannesburg, hivyo. Nilipita. Na adina sunga po, nanalika mbuko ni wa Johanna. Alavu, ikasema, and therefore, nanaveya, nanaveya. This is my message to you. Nanino niye masanja na ambia nintu miala ini wa yu. Mabibi na mabwana nini wote. Mabibi na mabwana. No, nde mabwana na. Johnny Mokoke. Ukai munyo ikeikecha koko. Sinda ya kuwajili wasichana wakamba. Hai. Anakutusi directly. Siwati. Unamukasilisha anaanza kuimba. Unule alinipotea hivi. Bosi wangu nekelomba tombibi yake. Akianga. Sita wana mbalibu.
check, check, check on the check. Sutani aniandama, nomana nilikimbia, katika injili ya baba, nikimona nitasimama. Sutani aniandama, nomana nilikimbia, katika injili ya baba, nikimona nitasimama. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na wisdom kama Solomon. Nina dance kama David, na niko na imani kama Abraham. Shetani amejamju niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejamju niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Niko na zikwembe, zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe, zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe. Zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe. Zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na wisdom kama Solomon. Nina dance kama David, na niko na imani kama Abraham. Shetani amejamju niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejamju niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Niko na zikwembe, zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe. Zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe. Zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na zikwembe. Zikwembe ya Yesu, zikwembe, zikwembe niko na. You know, Miles, people tend to think that the library should be the quietest room in the school. Because it should. No, it shouldn't. What if, like, what if, Miles, I'm just in the library and I feel the vibe coming and I just want to, you know, bring up some a cappella. So you can just do it. Exactly, and that's what these girls did. Like, at Alliance, we do that, like, all the time. No, who you want to... No, for us in national schools, that's the only way to draw stress. Miles... Season yenu ilipita, season one. So, basi, it's tuone mwe girls wakifanya vile Alliance tulikuwa tunafanya. Okay. For the sun, playing for the king, playing for the title. I'm surprised you didn't hear this in the Bible. She's a God, I've been set free. My Lord, my Savior, who ransomed me. And like a flood, is my sea raised. Unending love, unending love. Amazing grace, amazing grace. Not a my knee could tear me away. Nearer to thee, and though it be a cross,
Sabrina, yeah. I know you were in drama, right? Of course. And you guys with him, so I remember watching your show, and you guys did a good job. Yeah, we did, Kamakawa. But Moi Girls Isinya. Uh-huh. This thing killed me. I know. What? It was just the best. It's like the best of the best of the best. And it's a girl's thing. Don't think at it, it's Moi Girls Isinya. It's Moi Girls Isinya. Okay, fine. Let's just check out Moi Girls Isinya. And if you don't crack your ribs, I don't know if you're normal. We'll break them for you. No, we won't. Friend, how are you? I'm very happy. It has been a long time since I last saw you. You're so fat now. I know, I'm just healthy. Tell me. What do you do nowadays? Well, of course, I'm a principal. A principal, right? Yes. Guess what? Yes. I am also a producer. What? Yes, I'm a producer. But I have an idea. Tell me. Your girl? Yes. My show. Uh-huh. Do you get it? I see it. But wait. Aside from all the talent, yes, will I get some money? Ah, relax, Omera. The money is there. Then we have a deal. Now listen, I'll come back after 3 days. 3 days it is. Okay. Good. Ah, Mrs. Kenyan, how are you? I'm very fine, thank you, ma'am. Now I have some good news. Mm-hmm. Now we have privilege to host the Kenyan production in our school. Oh, that Kenyan. Yes, now shut up, train it out. I know what to do. Oh, Mr. Edonga. Oh, jumbo, Miss Kanyan. Oh, I'm very fine, thank you. So, I want you to go there and train my girls. That's not an issue. Okay, girls. Girls. Yes. As you know, the TV production is coming up this week. So, we should do our best to not to shame ourselves. So, start up the play that I taught you and make it slower. Doctor. Yes. Her daughter is sick. Yes. Come here. Mr. and Mrs. Nyamau. Yes. Her daughter is dead. Oh. Cut it right there. How can you be like in that mood and someone is dead? Now. Do this play and make it sorrowful. You've just proven that you are of no quality. Now, get out of my sights.
Gracias. Sabrina, are you ready? I'm ready. Now, it cannot be a Kajiado school without a Maasai song. It's the cherry on the top. Of course. And these girls, they know what they're doing. Feeling inside of me that one day I'll be there with you, and now that we're here, feeling so good about all the things that we went through, knowing that God's pleased with us too. It's not a dream, this is so true. Feeling the peace all around, seeing things we could never imagine, hearing the sounds of rivers flow, and we know we'll be here forever. This feeling is indescribable, knowing that this is our reward. Do you remember the hard times we went through? And those days we used to argue, there was not one thing that could bring us down, 'cause we always had in our minds the place that no eye has ever seen, the place that no heart has ever perceived, the place you've been promised to live in forever. Best of all, it's just me and you, and now that we're here, feeling so good about all the things that we went through, knowing that God's pleased with us too. It's not a dream, this is so true. Feeling the peace all around, seeing things we could never imagine, hearing the sounds of rivers flow, and we know we'll be here forever. This feeling is indescribable. You know, males, I love fashion, clearly. Jichoche, jichoche. Actually, jichoche. But these girls are just extraordinary. Their minds have been wired so brilliantly. Yani, they're so innovative. Do you know what they used? They used ties. Do you even have a tie? Tie ni kona nyingi. Hauna, but these girls had many ties, and they made amazing outfits. Let's go check out how these girls turned ties into amazing outfits. We'll be right back.
Baby, them shabby there. Dancing, me shika mashinani. Kila choche, kila mtaani. Dancing, na leta burudani. You know, Miles, these girls also had, you know, a choir that we really, really wanted to listen to even more. Yeah, it's true, Sabrina. This choir is dope and you guys just have to listen to it. Ningali na uwezo wa kuifanya nitaifanya hadi mwisho mwambieni huyo devil simogopi shetani sa god yuko nami hadi kifo can't count on kesho nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee daima ni wewe imara wasiniangushe I used to believe we were burning on the edge of something beautiful something beautiful Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Yep, good to go. Bombo clat. That's it from us, guys. Ada sisi hindo sake tumepewa na Moi Girls Isinya. Thank you so much for watching and don't forget to follow us on Facebook, Instagram and Twitter at Kasuku Talent Show and subscribe to our YouTube channel where you can get all the crazy episodes and behind the scenes. The link will be down here. Until next time, guys. Booyaka! Yes. Go the real don don dada and I run the place. Real don don dada. And I could check in the guna with dada, but to kai rada. You never fear you for rada. You keep panda na panda na who keep land and a pata. So it's better and better. Who we can focus on my pull up. In a back of one skis, it's an amiss that DJ pull up. And pull up. Now you really want the key, it's an amiss that DJ pull up. Pull up. In a back of one skis, it's an amiss that DJ pull up. And pull up. Now you really want the key, it's an amiss. Do not roll, Danya Yesu. Aye. Do not roll, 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 ay. Do not roll, Danya Yesu. Juye ndiye alfa tena omega Ata tukicheza chini badana tubeba Ata tufanye nini badana tubenda So tumshikilie tukicheki kalenda So kila siku sisi tuende down Kwa magoti tumuite mungu baba now Hey, yeah na tupende now Salabani yaliku Cancel, cancel, cancel Nakani lebewa nje ambulance Kesho ndamuke ndama pambulance
Nikunwe supu nisike ambulance. Angi isha, chena ripik ripik. Taka nilewe wente ambulance. Kisho damu kenda mapambulas. Mamelari kine shika nisike Pata yende taka nilewe nisike I need an ambulance, I need a girl dem. One select a bandi anthem. Me a doctor to come on the floor. Cause this girl a killer, she murder, she raw. No woman, no party, we said that before. I'm high and you're high, but we want some more. Me hands on your waist and my stick on your drum. Tease me, just you got a bomb. Taka nilo ambulance. Kisho damu kena ma bambulas. Kikunye supo niske bandulance. Hangi kikisha, chena ripik ripik. Taka nilo wete ambulance. Kisho damu kena ma bambulas. Jana nilikuwa na shida mingi, nisha zisoti, niko easy. Ndio na kunywa ndogogi yao, ni lazima leo. Nikunywa ndogogi yao. Dunda nilingia na miguu, nataka nikitoka wanibebe chuchu. Leo ni siku yangu ya kamweso, kautu wini okwato. Ambulance, kisho jamu kena mababulas. Nikunye supu nisike ambulance. Mamelangi kiisha, chena repeat, repeat. Taka nilebe wente ambulance. Sina time for rest to kusikarura. Niko papers jama leo nikurarua. Kuzuru rabuda na nitambua. Niko famous kuharibu liza gafula. Kweli jana nilivuruga. Amelala juu yangu kuda rumuzas. Iyo lungula, nipeleke runga jisina huruma. Taka nilebe wente ambulance. Kishonja muke na mababulas. Nikunye supu nisike ambulance. Hangi kiisha, chena repeat, repeat. Taka nilewe waite ambulance. Kisho ya muke na mababulas. Nikunye supu nisike pandulas. Hangi kiisha, chena